maskani provoke. Leta baba. Sema. Anaza maskani provoke. Mwaya kaka. Eba na ni mwae ni si mwae. Mwaya. Oh ni mwae oh. Ni mwae ni si mwae. Ah ni mwae oh. Ni mwae ni si mwae. Ah. Oh ni mwae oh. Ni mwae ni si mwae. Ah ni mwae oh. Kasemaje. Sema baba. Anaza maskani provoke. Leta. Mwezio na pagawa na isi uchi na netiweki ya isomi ala yupaya si sawa na kosa usingis ulini wacho na vichomi mwambie kucho na teto na zulubiwa mwambie ya tiba wapenzi mwane mkiwa Yeah. Mapenzi ugonjwa nimezidiwa Mungine sioni kunitimia Kilio, kilio, kilio na penzi langu Kilio, kilio, itaki lazime kuje badai Itaki lazime kuje badai mwanangu Wape baba Nasemaje Wape baba Nasemaje Wape proverb Anaza maskani proverb Leta baba Buti kubwa La mgambo ilo Buti kubwa Ufanya mzigo kuonekana mdogo You cannot compare Buti ya BMW Dio. Na buti ya Subaru Outback Hakio Bado ujaipatia nalo jizuri Mayake zinafanana hizo buti zao You cannot compare Buti ya Mazda Demio Na buti ya Porsche Cayenne Haiwezi Nasemaje buti kubwa Ufanya mzigo kuonekana mdogo. Mdogo Where is the lie? It is self-explanatory Pigo tena Another Pegwe. Maskani Proverb Mwaya kaka Nasemaje Another maskani Proverb Mwaya kaka Ebwana ni mwae ni si mwae Mwaya Oh ni mwae oh Ni mwae ni si mwae Ah ni mwae oh Oh ni mwae ni si mwae Ah ni mwae oh Ni mwae ni si mwae Ah ni mwae oh Another Egwe. Maskani Proverb Mwaya kaka Kama uchagui sana Kila nyama ni tamu. Ehe. Kama huchagui sana, kila nyama ni tamu. It is usually better fika bucha Dio. Nipe hii basi. Lakini achane. Mwisho unachagua avocado lenye limeoza. Haki ya Mungu, unapata kumbe nyama zote zimetoka kwa mnyama mmoja. Alafu ajifanya chagua. Labo sema nipe mbuzi au nipe ngombe. Ama kondoo. Ngombe huyo huyo nipe hii patipu. Nani ngombe moja? Jamani, mtakula mafuta. Bigo tena zaidi. Kama huchagui sana. Lakini ya mafuta tamu bro. Wanangu alafu uipate na uitie limau kwa mbali. Fupate simako ambaye imepikwa na mdigo. Ah.